لماذا الهم؟ لماذا الضيق؟ لماذا الغم؟ وما بالنا لا نفكر إلا في متاعب الطريق؟ أين الابتسامة؟ لا بد أن نراها فوق الشفاه مرسومة. تبسم تبسم وخلي الهموم وخلي الغموم وخلي الضجر، لننطلق ونجعل من هذه الكلمات شعارا لنا. Sasa ni wakati wa kuungana naye Sheikh Fathi Faisal Said katika kipindi Usihuzunike, tabasamu nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Islam, bado tutafuta furaha, bado tutatembea pamoja katika kuiangalia furaha ilipo, alfarah. Leo tutazungumza neno moja, kukumbushana, tutaambiana kun saidan, kuwa ni mwenye furaha, ishi maisha mazuri. Kwa nini uishi maisha ya dhiki? Kwa nini wewe utajitia dhiki? Ishi saidan, ishi maisha mazuri, maisha ya kupendeza, maisha ya kung'ara. Ishi ukiwa wewe wafurahi, ishi na bashasha. Usiishi ukiwa wewe umekunja uso wako, umewacha uso wako, kila anayekuona hatamani hata kuangalia tena. Kwa nini? Si Uislamu. Ishi saidan, ishi maisha mazuri, maisha yenye kupendeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatupenda, ndio akatuambia tufanye mazuri, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutupatia maisha mazuri, maisha yenye furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani tukufu, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, yule atakayetenda mambo mazuri ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, min dhakarin au untha, awe ni mume awe ni mke, miongoni mwa Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa sharti, wa huwa mu'min, na yeye ni muumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mtu kama huyo yastahili kuishi maisha ya raha. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, atakayefanya mazuri duniani akawa ni mwenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutakuwa sisi ni mwenye kumwacha yeye aishi duniani maisha mazuri, maisha ya furaha. Ishi saidan, ndugu yangu Muislamu, ishi ukiwa na raha, ishi na bashasha, ishi ukiwa wewe ufurahi kwa wewe bado unaishi, kuwa wewe waishi katika neema na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuwa wewe ukiwa ni muumini wa kikweli, wewe bila shaka yoyote unastahili kuingia katika kundi la hawa watu waliotajwa, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutakuwa ni mwenye kumfanya aishi maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha ya kumfanya yeye ajihisi kuwa yeye ni mwanadamu ameletwa duniani ili afurahi na dunia kama hii. Na maisha hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaita kama hayatan tayyiba, maisha mazuri, hayapatikani ila kwa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Anayekwambia kwamba pana furaha kwa kumkhalifu mtume, mrongo. Utapata furaha, lakini furaha ambayo haina mwisho mwema. Tuzungumza hayatan tayyiba iliyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maisha ya kumfuata sayyidil bashar Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hakuna njia nyingine yoyote ya kumfikisha mwanadamu katika kupata saada na furaha ila kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na wengi sana miongoni mwa watu, wanaona kuwa hayatan tayyiba ni katika kupata utajiri ama kupata mali, ndio maana watu wakaingia katika kuiba, ndio maana leo kumejaa matapeli, ndio maana leo kumejaa wenye kuombaomba. Wote wakadhania ya kuwa ukipata mali utakuwa una maisha mazuri. Kinyume na hayo, hizo ni akili mbovu. Mwenye akili za kisawasawa
atajua ya kuwa raha ya kikweli hupatikana kwa kufuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio furaha ya kikweli ambayo sisi tunaitaka, kinyume na furaha zingine zote. Allah subhanahu wa ta'ala asifu raha ya kikweli, yuasifu saada ya kikweli, yuasifu farah ya kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, na kutuonesha ya kuwa furaha ya kupata kidunia, furaha ya kupata mali, furaha ya kupata watoto, furaha ya kupata majumba, furaha ya kupata mashamba, si furaha ya kudumu, si furaha ya kikweli. Furaha ya kikweli iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yuasifu wale kina sisi ambao waona kupata mali ndiyo kupata furaha. Asema, am tahsabu anna aktharuhum yasma'una au yaqilun إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. قال يا الله سبحانه وتعالى نفسيف قال يا الله سبحانه وتعالى أنا ببينيشا راها يا كيكويلي إكوابي نراها يا ورونغو أمبو سيسي توفكيريا إكوابي جاريبو كفكيريا اسكيزي آية كما كيني سان نفسيما الله سبحانه وتعالى. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون ينهي ذيوبي kima hesabu yako waona ya kuwa wale wanaofikiria vile kupata mambo ya kidunia kuwa wasikia maneno ya kweli ama wana akili ya kufikiria? La, si kweli, hawana akili hao, hawajapata furaha. Kwa sababu gani hawana furaha? Ya Rabb asema inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabil, hao ni kama wanyama. Bal wanyama labda wana akili zaidi kuliko wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amemsifu mwanadamu kuwa anaweza kuwa mpotovu na amepotea zaidi kumliko mnyama. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa ni kula, ikiwa ni kuishi katika maisha ayo tunaishi, haya tutaita kwamba ni haya bahimia. Haya ni maisha ya kinyama. Wewe wala, mnyama iwala kama wewe, unatofauti gani na mnyama? Mnyama ana raha, wewe una raha pia. Inatofauti gani? Wewe wazaa, mnyama iwazaa. Labda mnyama yuwazaa mengi tena kuliko wewe. Kuku anaweza taga mayai akawa ni mwenye kutoa kwa wakati mmoja kuku hata zaidi ya 10. Wewe watoa mmoja, ikiwa wengi sana utatoa 4, ila marhim rabbi tena hao, ikiwa utakuwa ni mwenye kusalimika. Kwa hiyo maisha kama haya tunaoishi tukadhani sisi ni furaha, haya ni maisha ambayo si furaha ya kikweli. Kwa sababu haya maisha hata mnyama ambaye hana akili huishi maisha kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu watu kama hao akisema inhum illa kal an'ami, hao hawana jambo lolote isipokuwa wao kama wanyama. Bal hum adallu sabila, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ndio mwana mtu yatafuta mali yuaiba, mtu atafuta mali yuauza watoto wake, mtu atafuta mali yuenda fanya mambo ya haramu, yuenda fanya uzinifu, kisha ajisifu kwa yeye yuishi katika maisha ya saada, yuishi katika maisha ya raha. Huyo ni kama an'am. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana akili. Ndiyo kileo utaona watu wanaotumia haya madawa ya kulevya, watu tunaoita mateja, haya wafanya wafanyayo kwa sababu wao wanatafuta raha, kwa sababu wana shida, wana dhiki. Wenyewe ukiuliza utakwambia na ghadhab, zile ni taabu. So wanatafuta njia ya kuwaletea furaha, wanatafuta njia ya kuondolea ile dhiki walionalo. Lakini maal asaf, furaha wanaoipata ni furaha ambayo mwisho inawafanya wao waonekane si wanadamu. Hali yao inabadilika, inakuwa kama hivi alivyosifu Allah subhanahu wa ta'ala, inhum illa kal an'ami bal hum dhallu sabila, huwa wanageuka kama wanyama. Bali wanyama huwa wameongoka zaidi kuliko wao. Kwa sababu mnyama shajulikana huwa ni mnyama, maisha yake, lifestyle yake huwa ni vile alivyo. Lakini wewe ni mwanadamu, unaibadilisha maisha yako, unabadilisha mwendo wako, unageuka, unakuwa kama mnyama. Hivi ndivyo ilivyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kusifu watu ambao wanatafuta saada pasipo na Uislamu, wanatafuta raha isiyokuwa, wanatafuta raha isiyoambatana na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwelekezo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema wanageuka kuwa kama wanyama. Kulikuwa na mwanachuoni mmoja ambaye alikuwa ni mwenye kupenda mzaha sana. Na tukizungumza kuhusu masala ya mzaha, dini ya Kiislamu iko nafasi ya mzaha.
mzaha wa kweli mwanzo, uwe ni ukweli usio utazua mambo ya kirongo. Mzaha vile vile usiingilie maisha ya watu ama cheo cha watu, usiwe ni mwenye kusengenya watu, usiwe ni mwenye kudanganya, na usiwe ni mwenye kutukana. Mzaha unakubalika. Hata ukiangalia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtu ambaye ana mizaha, mizaha ya kweli. Ndio dawa ya Kiislamu ina nafasi ya mtu kufanya mzaha. Muhimu mzaha kama ule uwe utapelekea katika kuongoza watu, hakuna ubaya aina yoyote, bali huenda ikawa maneno ya mzaha yataingia vizuri na yatafahamika vizuri na mtu kuliko maneno ya mtu kuzungumziwa ikiwa ni hali ya kukasirika na ni hali ya hasira. Huyu ni mmoja katika wanachuoni waliopita mbeleni kitambo sana. Alikuwa ni mwenye kupenda mzaha sana. Siku katika masiku alipokuwa kiswali na anaswalisha swala ya tarawih, swala ya tarawih ndefu, alipofika pahala akakosa. Amefika mahala hajui mbele kuendelea kufika, amesahau. Ndiye imamu wao kila siku, imefika mahali amekosa. Akanyamaza kusubiri watu wa nyuma wamrekebishe, lakini watu wake wote wakawa ni mwenye kunyamaza. Na haya ni mambo ambayo yanotokea sana misikitini kwetu. Huenda yakatokea labda wale swali nyuma ni watu hawajui, ambao pana hatari pale pahala nyuma ya imamu. Tupisheni watu ambao wanajua kusoma, tupisheni watu ambao wanaweza kuketi pale wakamrekebisha imamu pale anapokosea. Ama huenda akaketi watu ambao labda wameghafilika, ama wengine wana fikra ya kuwa watakapomrekebisha imamu watakuwa ni wenye kuharibu swala yao. Almuhimu, kutokea hali ya kuwa yeye amenyamaza, watu wake nao vile vile wakanyamaza. Anasubiri kurekebishwa, hakuna. Huyu bwana katika sala kama ile ambayo ni sala ya tarawih, akawa ni mwenye kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akisema rudduha alai. Yani yeye kumaanisha kwa jamani, yeye nikumbusheni, rudduha alai, basi regeleni pale nilipokosea mimi, rudduha alai, nirekebisheni. Wote wakawa ni wenye kunyamaza bila mtu yote kujibu lolote. Yule bwana alipoona hali kama ile imezidi na hawezi tena kuendelea na kusimama na kusema rudduha alai, kama ni mwenye kurukuu, lakini kabla ya kurukuu alisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Hawa watu walio nyuma yangu, yani alikuwa anamaanisha hivyo, ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inamaanisha hawa watu walio nyuma yangu huko, utadhani wasikia, utadhani wana akili, lakini inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila, kama wanyama tu wanketi wanisikia nasema rudduha alayhi rudduha alayhi, wala hawajibu chochote. Msikiti mzima wakawa ni mwenye kuteka na wenye kuharibu swala kama ile. Almuhimu, hiyo ni katika mazungumzo tu ya kupitisha kueleza aya kama hii ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ya kuwa hakuna saada ya kikweli, hakuna saada inayopatikana, furaha ya kudumu, ila kwa kufuata maamrisho aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio furaha ya kikweli kabisa. Na katika maneno yetu inshallah Ta'ala kutakuwa na maneno kidogo kama nilivyotangulia kusema ya mzaha, lakini inshallah Ta'ala utakuwa ni mzaha wa kutuelimisha, utakuwa ni mzaha wa maneno ya kweli, yani maneno yaliyotokea kweli, na haitakuwa ni katika kusengenya watu wala katika kuzungumza maneno ambayo yatakuwa ni matusi. Siku katika masiku palikuwa na bwana mmoja ambaye yeye alikuwa kipenda sana kufanya da'wa na mzaha. Jina lake ni mwanachuoni mkubwa sana, jina lake alikuwa akiitwa Ash-Sha'bi. Huyu ni mwanachuoni ambaye alikuwa ni abid, zahid, faqih, alikuwa vile vile ni adib na ni mshairi mkubwa katika washairi wa Kiislamu. Huyu bwana alitumwa siku katika masiku na amir wa Waislamu wakati kama ule ambaye alikuwa ni Abdul Malik ibn Marwan, ni amir wa daula ya Kiislamu wakati kama ule. Alimtuma kwa mfalme wa Roma, kamwambia nenda ukapeleke risala ya Uislamu kwa mfalme wa Roma. Huyu bwana alipofika kwa mfalme wa Roma, mfalme wa Roma alikuwa anajua anayekuja ni Muislamu mwenye msimamo, akataka kumdhalilisha, akataka kumfanyia vitimbi bila ya yule mwanachuoni kujua, yani kutaka kumdhalilisha mbele ya watu wake. Akajaribu kueleza maskari wake kwamba huyu bwana akifika mlango ufanye ni mdogo sana, kiasi cha kuwa huyu bwana akifika ambaye ni Ash-Sha'bi awe atasujudu ama atarukua, ataingia ikiwa ameinamisha kichwa chake na yule mfalme awe ameketi mbele. So akiingia atakuwa kama mfano amemsujudia ama amempatia taadhima ya kuwa amerukuu mbele yake.
mlango kafanywa mdogo. Huyu bwana kwa sababu alikuwa na hikma sana tena. Alipofika sehemu kama ile alipoona mlango, akaambia jamani mlango ni mzuri, lakini mngeofanya mdogo zaidi ndio ingekuwa uzuri. Kwa nini ulipofanywa mlango mdogo, yule bwana badala ya kusujudu ama kuinamisha kitwa alilala kabisa. Alijilaza kabisa akawa amelala sawa sawa kwenye ardhi, kisha akatanguliza maguu yake mbele. Akajiingiza kama mfano wa nyoka vile, akaingiza maguu yake, kisha ndo akaingia mzima, akawa ni mwenye kuinuka. Yule mfalme akawa ni mwenye kushangazwa sana na kufurahishwa na namna yule bwana alivyo muendea na ile hikma yake ambayo alikuwa yataka kumdhalilisha. Akawa yeye mfalme ndio amefanywa zuzu na ile hikma yake aliyokuwa ameipanga. Basi katika mazungumzo yao, yule mfalme akamwambia bwana, wewe ni Muislamu na wewe ni mtu mwenye akili sana, nimefurahishwa na namna ulivyo na akili, lakini nashangazwa ni vipi wewe uko katika umma alafu wewe usiwe ni kiongozi. Yani kuna kiongozi ambaye si wewe kweli katika mshtama. Yani yule mfalme alivyopendezwa na tabia ya huyu bwana na ujanja wake, akaona kwamba huyu ndio kiongozi, ama yeye ndio yastahili kuwa kiongozi. Kaambia wewe ndio faa kuwa kiongozi katika umma wenu. Alipomaliza shughuli zake na kurudi, Amir ambaye ni Abdul Malik ibn Marwan akamuuliza yaliotokea sehemu ile alipokwenda sehemu ya Rome. Basi yule bwana akamueleza mazungumzo yote yaliotokea, kwamba nilikwenda nikafanya hivi nikafanya hivi, isipokuwa ile hali ya kuwa ameingia yeye na kulala na kuambiwa kwa yeye yastahili kuwa awe ni kiongozi. Kwa nini? Kiwanadamu ulikuwa yuhofia kwamba imamu ama amir huenda akafikiria kwamba huyu yataka kuniondoa, ama huyu labda yuanionea wivu ama kitu kama hicho. Yaani wanadamu akaogopa, hakusema maneno kama yale kuchelea fitna itokee. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, Abdul Malik bin Marwan alikuwa tayari anazo habari. Alikuwa ameshapewa habari kwamba huyu bwana ameingia hivi, akaambiwa kuhusu yeye ndio yastahili kuwa amir na mambo kama haya. Akamwambia nimefurahi sana kwa uliyofanya, na nimefurahi vile ulivyoingia kwa kutanguliza maguu yako, na nimefurahi vile vile kwa kuwa watu wankupenda paka wakaona kwamba wewe ndio wafaa kuwa amir. Basi yule bwana ambaye ni Shaabi akawa ni mwenye kuteka sana, akawa ni mwenye kufurahi, akamwambia Amir al-Mu'minin wakati kama yule ambaye ni Abdul Malik bin Marwan, asema yule mfalme aliyoyasema ameyasema kwa sababu nina hakika hajakuona wewe. Lau angekuwa na wewe, basi singenisifu mimi namna ile. Kwa nini? Wewe ni mzuri zaidi, wewe una hikma zaidi kuniliko hata mimi. Haya ni maneno tu ya kutuelezea mambo ambayo tunataka yazungumza na adabu walizokuwa nazo watu wale waliopita kabla yetu. Mwenyezi Mungu inshallah na sisi tutengeneze adabu zetu, tuwe ni watu wenye adabu za kumfurahisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Njia za Kiislamu za kupata raha ni tatu. Njia za Kiislamu za kuipata raha ya kikweli ni njia tatu ambazo ni muhimu sana lau tutakuwa ni wenye kuzisikiza na wenye kuzifuata njia kama hizi. Njia ya kwanza ni imani. Ni lazima uwe na imani thabit ikiwa wataka kupata furaha ya kweli na furaha ya kudumu. Imani, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, furaha ni yetu Waislamu. Na ikiwa wataka furaha, ni lazima uwe ni Muislamu wa kikweli. Na kuwa Muislamu wa kikweli, ni lazima uwe na imani thabit, imani ya kikweli inayotoka ndani ya moyo wako. Uwe umekubali Uislamu kikweli kweli, usiwe unaleta Uislamu wa kirongo kwamba mimi nafanya kwa sababu kuridhisha watu. Hapo utapata saada. Kwa jambo la kwanza ni al-iman, ujue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, na amekuja na ujumbe wa kufuatwa, sio wa kusikizwa ama sio wa kujulikana, ni ujumbe wa kufuatwa. Imani iwe thabiti kwa Muislamu. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika kupatikana kwa saada na furaha ya kikweli. Kwa sababu ni kama mfano wa dawa. Hata ukapawa dawa namna gani, hata ukapawa dawa nzuri kiasi gani, ikiwa huna imani na dawa kama zile, basi huwa ni vigumu sana dawa kama zile kufanya kazi. Mfano umekwenda kwa daktari,
wewe daktari mwenyewe huna imani naye, basi utapata kuwa kupata tiba, afya na tiba ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini imani yako pia inachangia, huyu kueleza ni tibu mimi, unakuwa na fikra ambazo zinachangia kwa dawa kama ile kutofanya kazi. Mfano wa mama mmoja, kulikuwa na mama mmoja mtu mzima sana. Huyu mama alikuwa halali mpaka na tembe za usingizi, basi akawa ni mwenye kuendelea na hali yake kama ile. Siku katika masiku alikuja akagundua kwa dawa zake zimekwisha, na dawa zake hazipatikani ila chemist moja pekee yake pale mtaani kwao. Akamtoa mtoto wake akamwambia akaniletee dawa, na usije nyumbani mpaka na dawa. Kijana akatoka akaenda akazunguka, ni usiku chemist ishafungwa, akazunguka pale alipofika ikawa hakuna dawa yote kwa sababu chemist zote zimefungwa. Na kurudi nyumbani hawezi rudi kwa sababu mama ni mkali, na mama hataki isipokuwa dawa zake ndipo alale. Bahati nzuri na bahati mbaya, zile dawa zilikuwa ni mfano wa tembe ya maharagwe. Yaani tembe ya maharage ndogo, dawa zilikuwa sampuli ile. Na ilikuwa ni mtu mzima na ni usiku tena pana giza, yule kijana akataka kumridhisha mamake na kutomudhi, akachukua tembe kama ile ya maharage, tembe ya maharagwe ya kawaida si dawa. Akampelekea mamake usiku akamwambia, mama, chemist imefungwa lakini napata dawa moja hii ya usingizi yako itumie. Mama kama yule akawa ni mwenye kuwa na imani ya kuwa ile ni dawa yake ya usingizi. Si dawa kamwe, bali ni tembe tu ya maragwe, mbegu tu ya maragwe. Mama kaitukua kwenye giza akawa ni mwenye kuinywa dawa kama ile. Mama kama yule asubuhi kuamka alimtafuta mtoto wake na kumshukuru sana. Akamwambia, mwanangu, nataka unitafutie ile chemist ulionunua ile dawa jana. Kani ile ndio nzuri kuliko sisi zingine. Sisi zingine zote fake, hiyo uliletea jana ndio original. Kila siku mimi kifika saa 10 usiku anshamka, lakini ni lazima paka fajr leo nipita. Eh? Kiakili yake mama alikuwa na imani ya kwamba ni dawa nzuri ama dawa original. Kumbe si dawa kamwe. Kwa hiyo sisi tukitaka dawa ya furaha ni lazima mwanzo kabisa tuwe na imani na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye muumba furaha, na furaha tumeumbiwa sisi Waislamu ndipo tutakaponufaika na kupata furaha biithnillahi alkarim. Jambo la pili katika kuitafuta saada na katika kuitafuta furaha ya kudumu na furaha yenye manufaa biithnillahi alkarim ni ilmu. Hapa jamani ni jambo muhimu sana, alilmu, elimu. Kwa sababu ikiwa huna ilmu hutojua hata maana ya saada. Ikiwa huna ilmu hutojua hata maana ya raha. Ikiwa huna ilmu utakuwa ni mwenye kukasirika na kughadhibika, labda kujinyima mambo ambayo kisheria Kiislamu yanakubalika, ama labda utakuwa ni mwenye kufanya mambo ambayo kisheria ya Kiislamu hayaruhusiwi kufanya. Badala ya kukuingiza katika saada na furaha, itakuwa wewe wajiingiza katika kujitafutia taabu na dhiki ambayo itakuwa ni yenye kukunyima raha ambayo unastahili kama Muislamu kuipata. Alilmu, ilmu ni muhimu sana tena katika Muislamu. Na ukiangalia katika mjtamaa wetu leo, watu wanaoteta, watu wanaotiana dhiki, watu wanaotukanana miongoni mwa mjtamaa wa Kiislamu, utapata kwamba tunateta kwa sababu wengi miongoni mwetu hatuna ilmu. Hapo ndo pana tabu. Wewe unasoma hadithi mbili watakishana na watu na kutaka kufutu, na kutaka kutia watu peponi, na kutaka kutia watu motoni. Ukishatengwa umebakia peke yako, na kwa uso umekunjika abusan, uso umekunjika umekasirika daima. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekosa ilmu. Ilmu zote zisizo ilmu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo tukumbushana. Ilmu zote zisizokuwa ilmu alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazileti saada, isipokuwa pawe ndani yake pana ilmu iliyokuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo tutakaponufaika na saada ya kikweli. Ama leo hamuoni watu wenye ilmu, madaktari, maengineer, mwalimu, maprofesa, lakini hawana raha. Kwa sababu hawajijui hata wao ni nani. Hawana mafunzo. Hawajui Qur'an. Hawajui sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawajui kuswali, hawajui kufunga, hawajui kufanya chochote. Sasa hizo tutaziita ni neema au tutaziita kuwa hizo ni kero wanalopata? Na atakayekuwa na fadhila kama hizo ambayo yeye ataziona kuwa ni fadhila, hao wataingia katika kundi waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila.
wana ilmu lakini haiwafai kama nani, kama wanyama. Ndio utapata leo madaktari lakini unafanya mambo ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatoa wanafanya mambo yaliyokatazwa hata na serikali, labda kufanya abortion ama kufanya operation na kufanya za kirongo. Mtu anajua kwamba makosa ni hivi ya mwanadamu, lakini anamtafutia makosa mengine ili apate pesa, kuona kwa pesa ndio utakoletea saada. Ama hatuyaone, tuyaona. Kwa hiyo ilmu, ikiwa tutafuta ilmu, tutafuta ilmu inayoambatana na mafundisho aliyokuja nayo Sayyidul Bashar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo tutakapopata faida bidhnillah alkarim. Na haya yote yako wazi duniani, yaonekana. Sisi hakuna ambaye hayajui mambo kama haya. Na katika masala ya dini yetu hakuna shortcut. Kabisa. Hakuna ati mimi nitatafuta ndia ya mkato. Hakuna. Ni lazima usome ndio uwe Muislamu wa kikweli. Kwa sababu bila kusoma huwezi kuwa ni Muislamu wa kikweli. Bila kusoma huwezi kuswali, usiposwali huwezi kuwa ni Muislamu, usipokuwa Muislamu huwezi kupata furaha. Usiposoma huwezi kufunga, usipofunga huwezi kunufaika lisaimi farahatani, furaha mbili huwezi zipata. Usiposoma huwezi kuishi kama Muislamu, kwa hiyo huwezi pata furaha. Lazima tusome, hakuna shortcut katika Uislamu, hasa katika masala ya ilmu. Jambo la tatu la kutuletea furaha katika Uislamu ni dhikr, utajwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwani kwa utajwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio nyoyo hutulia, ndio nyoyo hupata sakina, ndio nyoyo hupata utulivu, zikawa ni zenye furaha. Hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa tutataka furaha ya kudumu duniani, ni lazima tujizoezeshe kuwa na dhikr na utajwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utajwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huondoa dhiki zote. Kama tulivyozungumza jana, ukitaja ya Allah, ile ni utajwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni dhikr. Dhiki zote zitakuwa ni zenye kuondoka. Na haya ni kinyume na maneno ya mwanadamu, kwa sababu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huleta utulivu. Ala bidhikri lahi, ala kwa utajwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tatma'innul qulub. Kinyume na maneno ya watu, maneno ya wanadamu huudhi. Mwanadamu ukimsikiza maneno yake atakuwa ni mwenye kukuudhi bila shaka yote. Usipoudhiwa na mmoja utaudhiwa na mwingine. Na mrongo ambaye anasema kwa maneno ya watu hayamdhuru, mrongo ama haudhiki ya maneno ya watu. Kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidul bashar, aliyetolewa nyongo, pia maneno ya watu waliokuwa wakimzungumza yakimudhi. Japokuwa yeye alikuwa ni mtu mwenye subra, japokuwa alikuwa ni mtu ambaye hapendi kuzungumza wala hapendi kunungunika, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yamweleza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una dhiki. Tuwajua kwa maneno ya watu ya kuudhi. Walakad na'lamu annaka yadhiku sadruka bima yakulun alqawul. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi tuwajua kuwa wewe nafsi yako yapata dhiki. Wadhikika ndani ya nafsi yako kwa maneno wanaosema Makureishi, kwa maneno wanaosema mushrikin wa Makka, bima yakulun, kwa maneno wanaosema wao. Kisha yote kuja naambia kwamba mtu akimzungumza tami hata sinayo, mimi nayatia huku na yatoa huku, mrongo. Maneno ya mwanadamu lazima yanaudhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno haya, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, maneno yao najua kwamba yakuudhi, akamwacha hivyo? La, hakumwacha. Akamletea hal, akamletea dawa ya kumondolea dhiki na kumpatia furaha. Akampatia dawa ya kumondolea haya maneno ambayo haya ya mudhi, kumletea saada badala yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumfundisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutufundisha sisi tutakapopatikana na dhiki ya maneno ya watu kusema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hiyo hiyo mbele akisema, fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Fasabbih, basi ikiwa utaudhika, utakuwa na dhiki na maneno ya watu, leta tasbih na uleta tahmid na umshukuru na umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, leta dhikr kwa wingi, wa kun minas sajidin, na uwe ni mwenye kuswali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo utulivu utakuwa ni mwenye kuja. Kani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa iwashindwa kuwaua wale wanaomtukana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Eh, Makureishi walikuwa kimwita mtume sahir, kadhab, asatiru al-awwalin,
yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini hukumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dawa nitakuletea wanajeshi wawapige hao ama nitakupatia nguvu washinde la kwa sababu vita si dawa dawa iko hapa ya kuleta saada ya kuleta furaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin ita tahmid leta tasbih leta tahlil fanya dhikr kisha usali Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukupatia furaha ya kudumu insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu atufurahishe hapa duniani na kesho akhera bi rahmatika ya arhamar rahimin subhanak allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik تبسم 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 تبسم